kwa hivyo vyote vile, kwa sababu ni miradi mikubwa, gharama yake ni kubwa, kwa hiyo lazima serikali iende ikakope. Serikali ikienda kukopa, na kwa sababu miradi hii inachukua muda mrefu, maana yake ni moja, tutaanza kulipa deni hilo lilokopwa kabla miradi hii haijaanza kulipa faida kwa nchi yetu. Na tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tutachukua hela kwenye maeneo mengine tuilipie deni miradi hii. Na hapo maana yake ni kwamba tutaendelea kufunga mikanda muda mrefu. Sasa tunafunga mkanda kwa nini? Ndio maana hoji, kwa nini serikali inafikiri kwamba kuwekeza pesa za serikali kwenye miradi ambayo ingeweza kuwekezwa kibiashara na sekta binafsi ni jambo la tija kwa uchumi wa nchi yetu? Mimi nadhani hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vyovyote vile, ukichukua pesa za maeneo mengine, maanake utaathiri maeneo hayo, maanake utaathiri miradi ile ya huduma, miradi ya maji, afya, elimu, utawala. Mtafika mahali hata malimbikizo ya wafanyakazi itashindikana kulipa, kwa sababu tunachukua pesa za serikali kuzipeleka kwenye miradi ambayo ingeweza kujiendesha kibiashara. Kwa mimi nadhani hili la kwanza sio sahihi. Lakini mwenyekiti, kuna madhara makubwa kwa deni la taifa kuchukua hela za serikali ambazo nyingi kama nilivyosema itabidi tuzikope kuziwekeza kwenye miradi hii. Na hapa Mheshimiwa Bunge, nataka twende kwa takwimu vizuri, kwa mahesabu, na ndipo hapa napohoji uzalendo wa uchumi wetu kuishauri serikali na Mheshimiwa Rais kuwekeza hela za serikali kwenye miradi hii. Hapa mimi napata tabu sana. Kwa mujibu wa takwimu, kwa mujibu wa ripoti uliotupa hapa Mheshimiwa Waziri, deni letu la taifa limefikia dola bilioni 26, ambayo ni sawa na 32% ya ustahimilivu wa deni la taifa. Ukomo ni 56%. Sasa kama 26 imetupeleka kwenye 32, unahitaji dola bilioni 45 kufikia ukomo wa 56% ambao ni mwisho wa kukopesheka. Sasa twende tuchukue mfano wa miradi mitatu. Acha miradi mingine yote, kwamba hatukukopa maji ambayo tunachukua hela za Wahindi, hatukukopa barabara, hatukukopa kwenye elimu, hatukukopa maeneo mengine yote, kwenye umeme na maeneo mengine. Hebu chukua miradi mitatu tu. Mradi wa kwanza, mradi wa ujenzi wa reli ya kati, ambao kwa tathmini yake unaweza ukagharimu approximately dola bilioni 15. Ziweke dola bilioni 15. Chukua mradi wa Stiegler's Gorge wa uzalishaji wa umeme, ambao kama ninavyosema leo, ukikohoa wawekezaji wanakuja, tunataka kuweka hela za serikali, dola bilioni 5. Jumla 15 na 5 unapata dola bilioni 20. Halafu chukua uboreshaji wa shirika la ndege, kwa ujumla wake mpaka umalize karibia dola bilioni 1. Kwa hiyo unazungumzia dola bilioni 21. Sasa kama una bilioni 26 deni la taifa, ukijumlisha dola bilioni 21, maana unazungumzia dola bilioni 47. Ukomo wetu ni dola bilioni 45. Kwa vyovyote vile, hii imebasti. Sasa kama inakwenda kubasti, manake nini? Manake tunakwenda kutokopesheka. Kama tusipokopesheka, ina maana gani kwa uchumi wetu? Kwa nini tunataka kung'ang'aniza kuchukua hela ya serikali? Na tumeanza kwenye reli, tumeweka kwenye ndege, tumeweka kwenye Stiegler's, na kwenyewe tunakwenda. Mwisho wake itakuwa nini, Mheshimiwa Waziri? Mimi nadhani hebu tufikirie upya hii thinking ya kwamba sekta binafsi tunaiandika kwenye makaratasi kwamba ndiyo itakayotekeleza mpango huu, lakini kimsingi
kwa matendo yetu tumeiweka pembeni. Kwa nini tusitumie? Awamu ya pili ya mzee Mwinyi walianza kuiruhusu sekta binafsi na wakatengeneza mazingira. Inawezekana kuna mapungufu yake, lakini sekta binafsi ilianza kupata mwanya. Awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, Mheshimiwa Waziri, awamu ya nne, Mheshimiwa Rais wa sasa Magufuli alikuwa waziri wa ujenzi. Wakati wake waliruhusu wakandarasi kutoka sekta binafsi wakachukua mikopo ya benki, wakaanzisha makampuni. Leo hii tunavyoongea, hao watu mortgage zao zinauzwa. Na zinauzwa kwa nini? Wana madeni, wanaidai serikali. Lakini serikali imeamua kuanza kuchukua mkondo wa shughuli zake za ujenzi kutekelezwa na serikali yenyewe. Kwa hiyo hawa tuliowatengeneza kwa miaka yote tunawakosesha hewa sasa. They are starving, they are dying. Sasa Mheshimiwa Waziri, huu mpango wako mzuri ndio, lakini hebu rudini kwenye thinking ya kuruhusu sekta binafsi kufanya kazi. Duniani kote mambo yanakwenda hivyo. Jana mesikia mifano hapa, na Mheshimiwa Speaker alitoa mfano Warusi ambao walikuwa waumini wakubwa wa ujamaa, wameruhusu sekta binafsi mpaka viwanja vya ndege. Sisi leo kiwanja chetu cha ndege pale karibia dola bilioni 560 hivi, hela nyingi kweli. Hivi tungeruhusu watu binafsi wakawekeza, nani asingekuja pale? Kwa vyote inalipa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi kama Stiglas Gorge, pamoja na kwamba naunga mkono, sina hakika kama tumefanya tathmini ya madhara yake ambayo yanatokana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea kuzunguka mradi wenyewe. Tuna miradi mingine ya maji hapa nchini ambayo yote inakwenda kufa, ina prove failure. Tumechukua tahadhari gani katika mradi huu? Lakini utaratibu huu wa kuamini kwamba serikali itafanya kazi ya kuzalisha umeme yenyewe ndio utaratibu unaotesa mikoa ya Lindi na Mtwara. Tumevunja mkataba wa Symbion, tunasema tutawekeza mitambo wenyewe pale. Leo Lindi na Mtwara tunakaa mpaka siku tatu siku nne umeme hakuna, maisha yanasimama. Hivi kama hali hiyo ingekuwa inatokea Dar es Salaam, kwamba mnakaa siku tatu siku nne umeme hakuna, serikali mngevumilia? Hao watu wanavumilia hali mbaya, lakini kwa sababu gani? Tunataka kuwekeza wenyewe kwa kutumia pesa za serikali kwenye swala la kuzalisha umeme. Kazi ya serikali ibaki kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji, badala ya sisi wenyewe kwenda tunatumia hela hii kidogo. Kwa uchumi huu mchanga, tunataka tuwekeze kwenye miradi mikubwa. Kwa mahesabu ya kawaida kabisa, Mheshimiwa Waziri, mipango hii inakwenda kuua uchumi wa nchi. Kwa mimi nilitegemea, hebu tufikirie upya, pesa kidogo tulionayo twendeni tukaboresha maslahi ya wafanyakazi, twendeni tukawekeze kwenye maji, kwenye afya na maeneo mengine ya huduma, badala ya kuichukua na kupeleka kwenda kuwekeza kwenye miradi ambayo inaweza ikajiendesha kibiashara. Kila siku sisi tunapeleka sura mbaya, tunaanza kuonekana kama vile hatutaki sekta binafsi katika nchi yetu ifanye kazi. Utaratibu huu mbaya utaua uchumi wa nchi yetu. Asante Mheshimiwa Nape. Mheshimiwa Tuki, jiandae Mheshimiwa Mgimwa. Na mwenyekiti, na mimi nashukuru kupata fursa leo ya kuweza kuchangia. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya sote tu wazima na tuko katika bunge hili tukijenga taifa letu. Pia nachukua fursa hii kumpongeza rais wetu kwa kufanya maamuzi magumu ya kuongoza taifa hili, na kwa kweli anastahili kila sifa kwa nia yake njema ya kutaka kuifanyia Tanzania ya leo iwe ya viwanda.